Okay. Ameachana na hiyo deal kwa sababu anyway nitasema ni mtaje tu meneja au nifunge. Anyway, kwa niaba ya faida kwa watangazaji wengine pia wanatakiwa jifunze. Yeah. Wewe Kidunda mwaka jana I think ulisimamia pia show ya Kilombero Festival. Ukachukua presenters wa radio zingine. Ukachukua wasanii wengi wa Morogoro nikiwemo mimi, ukachukua DJs. Kitu kizuri. Mimi najua hata kama hutoweka sawa, mimi najua ulikataa hela juzi tu hapa ya project fulani. Walikataa wasanii wa Morogoro. Na imeondoka. Mpaka dakika mwisho nikakwambia mimi naiomba hiyo nikapanda. Wasikilizaji kama wajui mimi Kidunda ndo meneja yangu. Ulikataa hiyo deal kwa sababu sio Trevor akapande. Kwa sababu wasanii wa Morogoro wasipande. Hilo wasanii wa Morogoro wanatakiwa kuheshimu sana. Okay. Hiyo yani wa kuheshimu sana kwa sababu mtu anaiacha pesa kwa sababu wengine wapate kitu ambacho sio, yani ni binadamu wachache. Okay. Kuna watu pia wanapewa kazi wakasimamie hizo project, let's say Mwenge au nini show. Hawaleti wasanii wa Morogoro. Kwa tamasha lilitokea hapa Morogoro lilifanyika kwenye kiota fulani la kampuni fulani ya kinywaji. Kuna mabinti wanasimamia. Mimi nilichora mchoro mzima. Nikamwambia mpeni show fulani, mpeni show Medboshen, mpeni show na mimi, mpeni show Kayumba. Nikisema hivi nafikiri mtu mwenyewe anaweza kaelewa huko. Lakini mimi sikujiona, lakini sikuumia hiyo. Lakini wazo ambao nimelitoa limefanyika, ila hajawekwa kipaumbele cha wasanii wa Morogoro. Una project nyingine ila ilininyongonyesha sana. Afu ni binti ambaye nafahamiana naye. Yaani unajua nafahamiana naye, mshikaji wangu. Ametuandalate, tunasema andalate ni kumfanya mtu mdogo, sio? Yeah. Vitu project yenyewe tumefanya kikawaida, kishikaji. Lakini anasema wasanii wa Morogoro hawana power. Nani anataka mfanye awe na power? Power yenu nyinyi mnaiona iko wapi? Sisi tuna power kubwa sana. Iko wapi? Power yetu ipo kwenye matukio ambayo tunafanya binafsi. Okay. Mfano mimi nilifanya Moro Festival. Watu walikuja tena uwanjani. Tupate wenzetu na Buku Bonanza. Watu walikuja. Sio, umeelewa? Power gani unataka sasa? Hiyo tupe kazi. Sio, umeelewa? Yaani power gani unaitaka? Unataka power gani? Yaani mtu anataka power gani? Mfano tukio lako la mwisho kufanya ni lipi? Hem, tuizungumzie hiyo power ili tuelewe. Tukio lako la mwisho kufanya. Tukio langu la mwisho kufanya ilikuwa ni Moro Festival. Yaani uzinduzi ulisema hapa. Ilikuwa unanitatukishwa. Okay. Yeah. Ilijaa. Sio miamo pale ilijaa sana. Sana. Sasa unaamini kwamba wote waliokuja wale wamekufuata wewe ama wengine walikuja kuenjoy kwenye hicho kiwanja? Walinifuata. Kwa sababu ilikuwa sio siku ya burudani. Okay. Walinifuata mimi. Okay. Kile ambacho kimefanyika pale, yeah. Unacho unaweza kumuonyesha mtu, kumwambia unaona hii ndo power yangu. Ninacho. Okay, na yeah. Unaionyesha katika mtindo gani? Unaonyesha ukikutana kisela ama inakuwa ni nani kabisa kwamba bana kampuni fulani naona hii ni nguvu yangu kama msanii, natakiwa naomba kupata kitu fulani 1 2 3. Unaionyesha katika mtindo gani? Tena katika vitu ambavyo wasanii wa Morogoro pia wanatakiwa wajivunie. Mimi ni barozi mmoja mzuri sana. Okay. Kitu cha kwanza, mtu anapotaka kuleta deal nikafanye na Trevor, kwanza anaangalia kwenye Instagram yake, je, huyu ana deserve kufanya hichi kitu? Mimi nimefanya show Iringa, uwanja mzima naita nao. Nimefanya show Songea, uwanja mzima naita nao. Okay. Nimefanya show Kondoa, uwanja mzima naita nao. Hiyo tu ni nguvu tosha. Nimefanya show hapa ya kampeni ya Mheshimiwa Abdulaziz Abudi. Uwanja mzima naita nao. Yeah. Mdau unataka, yani wewe ambao unatunyima sisi show watu wa Morogoro, unataka tufanye kitu gani? Hivyo vitu vinapita tu. Yani mnafanya lakini mnabaki vinakuwepo. Hiyo package ipo. Yani okay. Umefanya mitandao ya kijamii. Ndio maana tukiangalia kwenye account yako tunaona picha na clip labda ambazo pia zinakuwa sio katika mtindo ambao unaweza ukashawishi. Yani tunataka ukienda mmeshoot kitu ambacho kiko serious kweli, mnafanya hivyo? Tunashoot.
Okay. Mimi sasa nimesema hapo kitu kimoja kwenye upande wa biashara. Mtu anapotaka kufanya kazi na mtu anaangalia kwanza kwenye mtandao wake wa kijamii kutokana na tukio ambalo yeye anafanya. Yeah. Akitoka hapo anamuita na kaa chini. Bwana nataka tufanye kazi na wewe lakini kuna vitu hajaridhishia. Tuone, ndio mimi namuonesha sasa zile document zangu ambazo mimi nimefanya. Okay. Vinavutia kutokana na shows ambazo tumezifanya. Okay. Bro, ushawahi kupita kwenye account ya TikTok ya MC Hamza? Yeah. Nimeshaka. Umeona balaa lake? Umepita kwenye account yangu ya Instagram? Yeah. Umeona balaa za shows zangu ambazo mimi nazifanya? Yeah. Kwa nini hapa? Mtaje mwingine sasa. Kwa sababu katika wasanii wote hapo umetaja wawili. Twende watatu. Umeona umepita kwenye account ya Medi kwenye show zake? Yeah. Umepita kwenye account ya Duzu kwenye show zake? Duzkan. Okay. Umepita show zake ambazo yanafanya. Mfano umepita, umeona show gani ya mwisho? Show ya mwisho niliona kwenye Uzinduzi wa Valentine album yake. Na nimeona juzi hapa sio hapa alipiga live moja kali sana, ilikuwa ni uzinduzi wa album ya Bongo. Sio unanielewa vizuri. Yeah. Mwingine? Sio umenielewa. Mwingine kuna hawa vijana ambao wanafanya singeli, kuna mtu anaitwa Sina Jina. Kuna mtu anaitwa Smart. Hao ndio wenyewe kwanza wanakiri hata account ya wana. Juzi tulikuwa clip tunaziona. Lakini kuna mimi nilikutana. Zinawekwa wapi sasa? Yaani unaweza kukutana naye tu mtandaoni. Yeah. Yaani ninachojaribu kusema ni kwamba hamuoni kwamba kuna namna mnakosa njia sahihi ya kuwafikia wadau, kuwaambia namna gani mnahitaji support kwenye sanaa yenu. Hamuoni hilo kwamba kuna njia sahihi fulani pengine mnaikosa, na ndio maana hapa nakuwa hamna support ya kueleweka au ya moja kwa moja kuja kwenu? Kuna watu Morogoro wanajitafuta kabisa. Unajua hawa ni wadogo zetu wanajitafuta. Ila kuna watu wapo pale. Ukichagua kama 5 au 6 ambao hao ukiwafuatilia unapata kile ambacho unakihitaji na unatoa show. Si umenielewa? Unawagea show kabisa, yani unatoa show. Mfano mimi ukinifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii unakutana na hizo shows. Okay. Ambazo nimekitifua kinoma. Isimani mimi ananijua nani Isimani, lakini huko Magoma yapo na tumekitifua kinoma noma. Okay. Mtu anataka nini hapo? Barabab kubwa, tuko na Strevo, story ni nyingi sana na time yetu sijui kama itatosha. Dakika 2 zimesalia kufika saa 9 kamili. Mimi naitwa Abe Kidunda, Cobra yuko hapa mpaka saa 10 kamili za jioni. Tuna story nyingi sana za kupiga hapa ndani, lakini kwa sasa burudani acha ichukue nafasi yake. Tunaweza tukaifanyia kitu hii. Tuondoke. Inaitwa Tatu Kichwa, Papa na Daddy B kama producers. Oh la la lila la la. Papa. Ukitaka wigi pesa yako tisina, basi shonea tu ili wivi au kipara utanoga. Ukitaka lavu makopa mitakupa, kama pesa Cobra ndo sinaga, kama ninacho uwaga na kupaga, mazaga na mazaga. Baby ukumbuki kina nai pakome analipa, ukinifosi mimi bado taniwa. Hapa niliko mtete sina kitu, na isi mfukoni Cobra mina buku. Sikia we baby kasuke. Hatu kichwa. Kasuke. Hatu kichwa. Hey kasuke. Hatu kichwa. Oh yeah. Che. Baby kasuke. Tatu kichwa. Baby kasuke. Tatu kichwa. Kasuke. Tatu kichwa. Jeje. On your radio. Jeje. Jeje. Ilo wiki lala kinane, naona bora tuachane kuliko nijifanye mnene alafu kesho mjikane. Nasema aku mwenzako naomba unikome. Yeah. Katu wana kwetu nibaki mwenyewe. Nimestop bila over Kimara.
kwenye hili bora mbaki kwa vala, vala. awigi sinunui, Apeche. na vochi silipi, Apeche. tatizi silipi. Ni Mega Mix show ya Buda FM, of course it's crazy Furahi Day. Tuko hapa mpaka time ya saa 10 kamili za jioni. Dar es Salaam, Dar es Salaam.